Please. God, have you. I want problem. Don't run. Put it back. Put it back. Put it back. Wewe ni babake ama wewe ni babangu ndio amekuletea hiyo zoriki utono? Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia na nasaidia watu wa bwana sana. Fanya hivi. Wewe